naitwa Ann Kisengese. Mimi nafanya Mombasa Water, niko kwa department ya meter servicing and testing. Haya maji Mombasa Water wanatoa ndio yanakuwa supplied kwa upande wa ukulima. Sana kwa ukulima wanatumia maji yetu ile kunyunyizia, kupanda, hata kwa upande wa flowers wanatumia maji yetu. So wakati tumewa connect na maji, tunakonektia maji kwa nyumba zao. Kuna wengi wana mifugo wameweka ni kuku, pia wanatumia maji yetu kufuga hao. Wanatumia wamepanda maua, wameweka, kuna wale wameweka hizi agriculture, wamepanda hizi niseme mboga, kunde, sukuma, spinach. Hayo maji ndio yanatumika mahali pale. Wa Pascal Edison Mitanze wa Mombasa Kaloleni. Mimi nafurahika sana katika hii show yetu hapa Mombasa. Kuna mazuri ambayo tunaonyesha watu, pia kuna yule samaki, yule mtu kama samaki ambaye watu wanaona na pia wanafurahika sana. Na pia kuna vitu vingi, kuna hapa kuna studio, kitaka kupiga picha napiga picha, tunamtolea hapo kwa hapo. Kuna maonyesho ya kilimo mazuri kabisa ambayo yani mtu ukifika hapa utafurahia kabisa.